Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa kafyu itaendelea kwa siku 30 zaidi. Because we have not been sufficiently vaccinated, leo hii tumeongeza na siku 30 the measures ambayo tumeire masharti ambayo tumeweka kupigana na hii virus. Wizara ya Afya imerekodi visa 189 vipya, huku watu 207 wakipona. Watu 9 ndo walianga dunia. Lakini uwepo wa kafyu kote nchini umepokelewa na hisia mseto. Baadhi wananchi wanahisi kuwa kafyu sio njia bora. Majina ni Othniel Amin. Lakini historia ya kafyu kwa mwananchi wa kawaida inazidi kutufinyilia, kwa sababu most of the time economy iko mbaya. Na unajua wakati tulikuwa tunafanya kazi kukiwa kuna kafyu unaweza kufanya kazi masaa mengi. Lakini this time inabidi unafanya kazi ukipunguza una minimize ile time ulikuwa unatumia ndio ili uanze kuwa home, usije ukakutana na makarao wakadeal na wewe tena. Sasa kuhusu mambo ya kafi. Kafi mwanzo za watu wengi kufanya makazi, kuenda manyumbani, yani kafi hatutaki kufungiwa kufanywa kafi senye, tutaka kafi yani isiweko kabisa katika inchi. Hii kitu ya kafi inatuumiza sana. Inaharibu mpaka kazi zetu wengine. Kama tumeambiwa tu kafyu saa 4, sasa wengine tunafanya kazi wengine, kama kazi zingine zinafungwa saa 6, saa 5. Wale wengine wenye hizo kafyu ndio inatunyanyasa kabisa. Tuna familia tunafuta watu wengi sana kazi. Juu unajua kazi zote zenye zinafanywa usiku, ujue umezifunga. Sijui wewe una expectia watu wataishi aje. Na kesho watalipa nyumba. Basi nyumba ipunguzi bei. Hata sadide wewe unamwekea kafyu, baadhi imefungwa. Wafanyikazi wengi wanafanya kazi usiku kuuza chakula, kuuza nini? Wakati huo umewafungia hizi job, wataishi vipi? Na asubuhi ikifika mtoto anaenda shule. Ikifika end month analipa nyumba. Hivyo hivyo nyumba itakuliwa hiyo siku. Na hajakuwa kazi hiyo siku na ndio time yake ya kazi. Waexpect watoto wakule nini? Wataishi vipi kwa hiyo nyumba? Tusaidie lolote lile. Kama ni corona, watu wanakufa na corona, watu wakapofa na corona. Kofi utusaidi rote ni mamwera na umiza watu na kupiga watu na kutunyanyasa. Hakuna cha kafyu yota nini. Hawa mwera nataka tukura kumiza watu. Sabu kafyu, ura mzongeza kafyu. Itusaidi rote ile. Yoko kama nikuzuia corona, zuia corona saa, lakini ituzuia rote ile. Sabu mwera atakushika, ataka pesa. Usipompa pesa na kupeleka kotini. Kipo kotini andikiwa msako. Vile vile, baadhi ya wenyeji wanahisi kuwa serikali ina wadhifa wa kumlinda mwananchi. Na ikiwa kafyu itamlinda mwananchi, watazidi kukumbatia sheria hiyo. Kulingana na mambo ya kafyu kuongezwa, maoni yangu mimi naona si mbaya. Ikiwa serikali imekaa ikatathmini kuwa bado ugonjwa upo, na serikali iliko pale kwa kuapa, imeapa kuwa italinda wananchi na mali zao. Sasa mimi sioni kuwa kuna ubaya ikiwa wakiona kutakuwa kuna hatari ya ugonjwa kuendelea, wanaweza kuongeza. Kafyu ikiwa ni mojawapo ya mbinu mbadala mbuni kukabiliana na janga ya corona. Inji wanahisi kuchonyagwa na kunyanyaswa na kafyu. Christabel Mawia, Runinga ya CNTV, Mombasa.